Labda kusema ukweli, pajamas ni kama kijiji fulani. Inakaribia Juja ama inakaribia Said Zatao huko? Hiyo nilisikia Mombasa. Mombasa ulifanya vitu mingi Mombasa? Sana. Pajama ni kama kitu ya kukula. Okay. Unaweza kula na nini? Pajamas na? Naweza kula na soda. Maka juice hivi. Pajama na juice. Unaweza sema pajamas ni nini? Kwa carbon ni hivyo. Kwa carbon ni hivyo. Carbon? Okay, sasa. Zinapatwa kwa carbon ama ni same na carbon? Same na carbon. Ni kama gas? Kujua, unajua pajamas ni nini? Hii mafulana. Unaweza sema ni nguo. Pajama hizi za kuvaa. Pajama ni unaivanga ukienda kufanya nini? Kulala. Pajama ni nini? Nguo ya kulala. Nguo ya kudozi. Pajama zako zinakaaje? Zangu. Yeah. Zangu ni za kawaida tu. Ni za kawaida. Mm. Describe mtu aelewe. Zini kuvaa nini? Pajama juu na mbele. Juu na mbele. Na juu na nyuma na nini na chini. Moja ndio hii. Unadunga pajama sasa hivi. Niliingia nayo juu ya wera bwana. Hizo nguo inakuanga kufanya nini? Funi sweta. Sasa uko na pajamas? Niko nayo kwa nyumba. Ngapi? Tatu. So jaiva pajamas. Bado. Unajua pajamas ni nini? Sijui, labda unieleze. Pajamas? Si sweta fulani unaweza sweta fulani. Unaweza doze nayo nini unaweza vaa. Unakuanga na pajama? Pajama? Isipokuwa hiyo tu ya kulala. Hiyo tu. Kuna hiyo pekee. Pajama? Pajama si ni vitu zinavaliwa na wanawake, ni vitu kama hizo. So wewe haunanga pajama? Mimi sina pajama. Umeinunulia bibi yako pajama at least? Zi. Mimi hizo vitu siwezi nunua juu hata ndiye ananuliaza ndani. Sasa na socks. Sasa mimi hizo siwezi hata nunua hata hizo. Yeye hata siwezi jua size yake. Pajamas. Yenye naweza guess ni ile mkeka inawekangwa jini ya nyumba. Okay. Aya, sasa hapo umejaribu. Lakini pajama ni nguo ya kulala. Pajamas, what are pajamas? Yeah, clothes which are worn while sleeping. Unakuanga na pajamas? Siwezi kosa. Pajamas zako zinakaaje? All the way, obvious. Zinakuwa dull, colors, wezi van. Wezi dunga sana ukienda kudos? Yeah. Wewe hadi ni useme hizo ni nini? Nataka useme pajamas ni nini. Kuna watu wengine wanasema tu yeye lakini hawajui. Hata mimi sijui ni nini. Nataka uniambie unajua pajamas ni nini? Pajamas. Pajama. Ni nguo ya kwenda kulala. Wewe pajama zako zinakaaje? Zinakaa mpya. Kwa nini zinakaa hivyo mpya? Ni kufuliwa na baby.